sebab kita ingat aku menampil diri lebih tak. Sebab belum boleh dipuja. Atau aku uang cuma yang pujian dia punya. Atau aku beri uang mereka. Atau aku stadium cuma yang pujian dia punya. Nah, atau aku ya. Na upande mwingine tizi kucha zina nilisha. Alafu pia upande mwingine yani zinajipia nyumba hizo na pay my bills. Alafu pia upande mwingine kuna shida na kujapitia kwenye kucha na pia kama ile kwa mfano kulala. Usilale ovyo ovyo. Usijifunike na shuka. Usilewe. Usipigane. Hizo zote unawacha. Kwa hivyo kicha zimenichange pia nimekuwa zimenibadilisha maisha yangu nimefanya nimekuwa discipline. Na sababu kwa hivyo sitakata upande wa kukata sitakata maisha yangu. Ni mpaka naenda nazo kwa grave pamoja na mtu. Sasa wewe ufanya kazi kivipi? Sasa hii ndo kazi sasa. Hii ndo inanibisha ona kipenda kule kwa kichi hotel kule kwa tourist. Mombasa huko wanazungu wanapiga picha wanalipa watu wa risk alafu na kwa ma ASK shows pia wanalipa kuingia kuona kwa mashule kwa get together parties kwa hizo kitu kama hizo yani kama exhibition show business na hata kwa masisi pia kwa watu kupiga picha wanalipa pia. Kitu gani kilikufanya ukaanza kufuga makucha zako? Niko shuleni kizilianza kumia zikiwa ndogo hivi. Kimeamia kidogo. Alafu nikasema kwa sababu inaonekana watu walikuwa wameniambia kucha zangu na nikiwa mdogo nikasema nikimaliza shule itaachilia. Ili ni niliambiwa kwamba unaweza vunja rekodi ya dunia kwa kufuga kucha. Kuna mtu mwenye kucha ndefu duniani, mrefu duniani, mfupi duniani, mwembamba duniani, mnono mrefu. Kufanya vitu unique. Sasa mimi nilisema nilipata kucha kwa sababu nilionekana na hii Mungu amenipatia kucha. Nikasema nitaziachilia ili nifunge rekodi ya dunia. Mimi wanapenda kucha ni katika life yangu.